Kwa jina naitwa Evans Erasto Leonard, natoka katika familia ya marehemu Erasto Leonard. Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne, kiwemo wavulana wawili na wasichana wawili. Kwa majina naitwa Yovita Michael, ni mtoto wa sita katika familia ya watoto saba, familia ya mzee Michael Mole wa Arusha. Katika familia yetu tumebahatika kuwa wasichana wawili na wavulana watano. Nikiwa ni mtoto wa pili katika watoto wa kike ambao tupo watoto wa kike wawili na kiume watano. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Napenda sana kuwakaribisha ndugu, jamaa na marafiki. Napenda sana kuwashukuru watu wote walioweza kunisapoti kwa hali na mali, kwa kunipa mawazo yao, chango yenu pamoja na idea zote ambazo umeweza kunipa niweze kufanikisha jambo hili. Napenda sana kuwakaribisha wote tuweze kufurahia na kujumuika katika chochote kilichoandaliwa kwa ajili ya siku ya leo. Kutufikisha leo siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2017 ambapo tumefunga ndoa yetu. Kwa kweli Mungu ni mwema, hatukutarajia kama tutaweza kufanikisha siku kama ya leo, kwa sababu ni siku tulikuwa tunaitegemea, tunaisubiri kwa hamu kubwa. Tunashukuru majirani, marafiki, tunawakaribisha sana mshiki pamoja nasi katika siku hii njema na takatifu kwetu. Tunasema asante, tunawakaribisha sana. Tulikutania Moshi tukiwa shule kwenye graduation ya kidato cha 4. Hapo tulipokutania na kufahamiana hapo. Kipindi hicho mimi nasoma shule inaitwa Northern Highland Secondary School iliyokuwa Moshi mjini. Na yeye alikuwa anasoma shule inaitwa Old Moshi, Old Moshi. Ipo pia Moshi pale. Alikuwa amekuja kwenye graduation ya kidato cha 4 na mimi nikiwemo mle kwenye graduation. Basi pale ndo kulikuwa kuna rafiki yake mmoja hivi anaitwa Changa, walikuja naye. Rafiki yangu mmoja alikuwa anasoma pale Northern Highland, akaja akaniambia kuna kaka anakuita pale. Basi nikasogea nikamuona, tukasalimiana pale. Akanipa namba zake za simu na mimi nikampa za kwangu. Pale ndo tukafahamiana tu kwa jinsi ya kawaida. Tukawa tumefahamiana kwa jinsi ya kawaida kirafiki. Basi baada ya kumaliza shule, bahati nzuri Mungu mwema, tukajikuta tumeenda tena chuo kimoja, Mzumbe University. Pale tena tukakutana, tukaendeleza urafiki wetu. Hatimaye mwisho wa siku tukawa wapenzi. Siku ya kwanza mimi kukutana na Yovita ilikuwa ni siku ya graduation. Ilikuwa ni shule ya Northern Highland inafanya graduation ya form 4. Sasa si shule yetu kidogo, ilikuwa ni shule fulani ya wanaisema ni ya wagumu, ilikuwa ni boys tupu. Sasa tulikuwa tuna mtindo wa kwenda kuvamia, ni kuvamia graduation za watu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, sasa hivi ni marehemu lakini anaitwa Alois Ogola. Wengi wanamjua kama jina Changa. Sasa akaniambia, ndugu yangu, twende leo kuna graduation na rafiki yake mmoja na ana graduate, twende tukavamie. Mimi nikasema bwana, hizi mambo mimi siwezi. Akaniambia wewe twende tu bwana, leo huwezi jua kitachotokea chochote, wewe twende. Nikasema basi poa, twende. Tukavaa nguo zetu pale fresh tukaenda. Of course tukuingia pale getini ilikuwa ni ngumu kidogo, ila nafanyafanya mishemishe, kifanikiwa naingia. Basi tukafanikiwa kupita kwa kupitia kadi za watu, wazazi wengine hawajaja nyenye mnatumia kadi zao. Tukaingia pale. Sasa nimekaa tu nimetulia. Akaja rafiki yangu huyo Changa akanishtua. Nani Evans, njoo kuna kitu nikuonyeshe. Nikasema kitu gani? Akaniambia njoo. Basi nikasema poa, ngoja niende.
akanionyesha akaniambia unamuona unamuona yule msichana yule pale kakaa pale, nikamwambia yeye namuona, akaniambia sasa mimi nakwambiaje, huyu ni zawadi yako mimi nimekupa, yani yule katoka kwa Mungu, yule yule atakuwa mke wako lazima. Nikasema ndugu yangu mimi nitamweza wapi yule, yani jinsi alivyo yule mimi nitaanzia wapi kwanza, sababu alikuwa amekaa sehemu kajitenga iko peke yake akakaa kwenye kiti. Nikasema anyway sasa mimi nafanyaje, sasa naanzaje kumuita? Nakaniambia hiyo sio tatizo, ngoja nitafute mtu jinsi wa kumuita. Basi kuna dada mmoja hivi anafahamiana naye, akaongea naye akamwambia namba tuitie yule dada yule pale. Basi yule dada nani yule dada akaenda kweli akaenda akamuita. Kumuita wakaa kama vile wanabishana ila nikaona baadaye anakuja. Sasa alipokuja pale, yani mimi nikapata kigumizi kwanza nilipomuona tu, ngasema Mungu wangu huyu sio, yani kwa level Yesu level zangu mimi siwezi kuwa naye huyu. Chana kaniambia wewe ongea naye mimi nakuacha hapa malizana naye. Basi nikasema sio tatizo kwa sababu sio dhambi yani kuongea naye. Basi akaja pale nikajiintroduce pale, mimi naitwa mtu fulani. Nimefurahi tu, yani nilipokuona mimi nimefurahia tu kuonekana, nilikuwa napenda at least atanipate mawasiliano na wewe. Sasa pale kati tunaongea pale ndio ilikuwa ndo graduation imeisha. Sasa tukawa tunafukuzwa watu wote ambao hatuhusiki. Basi nikabidi nichukue tu namba yake haraka na mimi nikamwachia ya kwangu. Basi ndio yeye alikuwa hana simu, ile alikuwa anatumia rafiki yake. Akanipa namba ya rafiki yake, nikasema inaitavyo kuwa. Basi of course ndio jinsi tulivyokutana naye, na tuseme yani ndio alikuwa msichana wangu wa kwanza, yani mimi nimeanza nikampenda na ndio nikafanikiwa bahati nzuri baada ya kutoka pale tukawa tunawasiliana taratibu shuleni, kama mnavyojua waga mawasiliano ni ya shida. Tukafanikiwa tukamaliza, ilikuwa ni mwaka 2007 na 2008. Basi tukafanikiwa pale tukamaliza shule, tulivyokwenda kwenye michakato ya chuo tukakutana tena chuoni, kwa hiyo ikawa ni rahisi kwetu sasa kuendeleza urafiki. Basi baada ya hapo ndio Mungu atuwezesha mpaka sasa hivi tumedumu, tuko pamoja. Nashukuru Mungu, ilikuwa sio kazi rahisi tuseme kumudu miaka yote. Ni miaka mingi tumekaa mpaka sasa hivi Mungu atuwezesha tunaweza kufunga ndoa. Namshukuru sana Mungu. Naomba atuzidishie miaka kama hii, azidishe hata mara 10 yake. Naomba kwa kifupi ndio hiyo story yangu mimi kukutana na Yovita. Namshukuru Mungu kutufikisha mpaka leo kwa sababu baada ya kukutana chuo na kukaa muda mrefu, hatimaye Mungu mwema katusaidia mpaka leo tumefika siku hii ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 8 ambapo tumefunga ndoa yetu. Kwa kweli Mungu ni mwema kwa sababu naamini ni wachache sana ambao wanaweza kaanzia mbali hivyo na hatimaye kukaa muda wote huo mpaka kama sisi tulivyokaa mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo tunasema Mungu asante, tunamuomba Mungu atusaidie tuendelee tuishi mpaka kifo kitakapotutenganisha kama ahadi yetu ya ndoa inavyosema. Wageni wote, ndugu, jamaa, marafiki ambao mmekuwa pamoja nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba shughuli hii inatimia leo tarehe 12 mwezi wa 8, tunasema asante. Mungu awabariki sana, karibuni. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema asante, Mungu awabariki sana. Ya kitu tunachopenda kutoka kwa Yovita ni mwanamke mwenye upendo sana na anajali sana, tuseme ni mwanamke ambaye kidogo ni kama rafiki yangu, yani mimi na yeye hatuna limitation kwa sababu ni tumekuwa labda sasa hivi mimi ni mtu na mke wake, ila tunashare mambo mengi kama rafiki, tunapiga story, yani tuko karibu sana katika kila jambo, tunashirikiana kila jambo, haniogopi simuogopi, kwa hiyo tunashirikiana ni kwa ukaribu sana. Napenda sana tabia zake, ni mtu aliyetulia, sio mtu ambaye kidogo ukimwambia asikii, ni mtu anakusikia, ukimwambia anakuelewa. Of course anajilinda, ni mwaminifu. Naomba Mungu tu aendelee kutujalia aendelee kuwa mwaminifu. Of course ndio hivyo, yani na in general nafurahia tabia zake zote. Cha kwanza kabisa kilichonivutia kwake jinsi alivyokuwa tu. Alikuwa very smart. Mtanashati hivyo. Basi akani impress, ndio kitu ambacho cha kwanza kabisa kilinivutia kwake. Kitu ninachokipenda kutoka kwake ni kwamba Evans ni mtu mwenye upendo, anajali. Mtu naona ni mtu ambaye atakuja, yani atakuwa ni mtu anayekea familia yake, ndugu, jamaa na hata marafiki. Kwa hiyo
hicho kitu kwake kinanivutia na nakipenda sana kwake. Kuna vitu vingi sana siwezi kuvisahau kutoka kwa Evans, lakini kimoja ni kwamba siku niliofiwa na mama yangu, kwanza msiba ulipotokea alikuwa ni mtu ambaye ananifariji kupitia simu mpaka siku ya kuzika. Alipofika nyumbani nilifarijika sana kwa sababu alikuwa akinitia moyo, na mimi nikajiona kwamba nimempoteza mama, lakini kwa jinsi alivyokuwa akinitia moyo na kunipa maneno ya imani nilifarijika sana, na nikamshukuru Mungu kwa kila jambo. Sasa kupitia hilo nimezidi kuprove kwamba ni mtu anayejali, mwenye upendo mwingi. Kwa kweli nasema tu Mungu ambariki na atujalie tuishi maisha mema ya kumpendeza yeye. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, napenda kuwashukuru wazazi wangu, ndugu, jamaa na marafiki wote waliweza kufanikisha jambo hili. Napenda sana kuwashukuru wote mliopo humu ndani. Nashukuru sana kwa michango yenu, mawazo yenu. Karibuni sana, jisikie mpo nyumbani, tujumuike kwa pamoja, tuweze kula na kunywa na kucheza. Karibuni sana. Shukrani zangu za pekee kabisa ziende kwa Mwenyezi Mungu aliyetusaidia na kutufikisha siku hii ya leo. Pili, nawashukuru wazazi wangu walionileta duniani, nasema asante sana kwao. Pia nawashukuru ndugu zangu ambao wamekuwa na mimi bega kwa bega kufanikisha na kuwa na amani na kuwa na furaha katika maisha yangu mpaka hapa nilipofikia leo. Kaka zangu, dada zangu, ndugu zangu wote kwa jumla nawashukuru. Nashukuru pia ndugu, jamaa na marafiki waliosaidia kufanikisha shughuli ya leo. Nasema asante, karibuni sana. Mungu awabariki sana. Mzidi kuwa na maisha mema na mjisikie mpo nyumbani. Asante sana.